Mdogo wangu hajajinyonga. Mdogo wangu amenyongwa. Naitwa Amina Sane. Sikuwepo nyumbani, nilikuwa kwenye msiba. Wakati narudi nyumbani ilikuwa saa 3. Ndo tunarudi tukiwa na majirani wengine. Nimefika nyumbani nikakuta dada anaweka chakula mezani. Akaniambia, mama, mchukue Salha kwa kina Naa, uje mimi nimchukue kaka hapa kwa mama Nikita. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nikaja nikamfuata Salha huko chini. Hata sijamuita bado Salha, huyu anapiga kelele kule nyumbani, mama njoo nini. Ananiambia njoo muone Shabani, njoo muone kaka kafanyaje. Ananiambia kaka amekuwa baridi mikono na miguu. Ikabidi mimi nikimbie mpaka nyumbani nimwangalie mtoto nini nafika. Kumwangalia mtoto ni wa baridi mikononi na miguu. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kutoka nje na kupiga kelele kutafuta msaada. Ikabidi nirudi mpaka kwenye ule msiba, niombe watu msaada ndio waje wanifuatie huko nyumbani mtoto twende hospitali. Lakini ndio namchukua mtoto wangu alishafariki, hakuwa mzima. Zaidi ya kwenda ya polisi kuja nyumbani kufanya upelelezi wao wenyewe, waliona ni sahihi. Mtoto nimemuonea ndani. Huyu alishamchukua mdogo wake kule akamleta ndani. Mimi nimekuta mtoto tayari ameshawekwa kwenye kochi ndani kwangu. Kwa nilichofanya ni kumwangalia tu, lakini huko ana alama za mikono shingoni. Kwa nini sikumgusa zaidi ya kumwangalia kwa macho na kutoka kukimbia? Wakati alishakuwa ameshafariki. Alishafariki, hakuwa hai. Kaloleni. Wakamuingiza kile chumba kile kiko kule juu cha nini, sijui ni cha sindano, sijui chumba cha nini. Ndio akaenda akamuita daktari ambaye huwa mimi namjua kwa jina la Dr. Beni. Zaidi ya salamu, ujirani wa mwema, sijawahi kugombana naye, sijawahi kupishana naye chochote kwenye maisha yangu. Tuko vizuri, sijawahi hata siku moja. Kwenye nyumba alikuwepo? Hapana, yule mama amekuja kwangu saa 10 usiku akidai ametoka safari. Baada ya kuondoka hiyo muda hakukaa sana, akaondoka akasema anaenda nyumbani atarudi, ila hajaja mpaka muda huu. To be honestly, yule msichana hawezi kumfanyia kile kitendo yeye peke yake. Mtoto wa miaka 14 tayari ni wa kiume na nguvu, lazima angepiga kelele. Na pale walienda ni kama geresha, hawakumfanyia kile kitendo pale. Kaka mtoto aliyejinyonga hawezi kukaa chini, mikono ikaa chini, shingo ndio ikaa kwenye kamba. Kaka wamemnyonga mtoto wangu ndani, wakamtoa nje. Najua hata wakimfunga yule dada siwezi rudishwa mtoto, ila natamani haki ya mtoto wangu itendeke, wala chochote kifanyike. Wanyonge tunaonewa. Alikuja kwangu mchana akidai anaomba simu ampigie mama yake. Nikampea ile simu, lakini simu alopokea kule ile simu sio mama yake, alikuwa ni mwanaume na aliongea maneno mawili tu kwenye simu yangu. Shikamoo. Sawa. Aliongea naye kwenye simu, ila mimi aliniomba simu akiniambia naongea na mamake. Ila aliongea maneno mawili, shikamoo na sawa, akidai kwamba Jimmy amechukua tablet ya huyo mtoto huyo mama asitumie. Simu yake imechukuliwa na huyo bosi wake anayedai ni ndugu yake. Na sio kawaida kumngangania mtoto wangu muda wote huo. Mtoto anaitwa na dada yake anamwambia subiri nina kazi naye. Zaidi ya kwenda watoto kucheza na kurudi. Mtoto wangu anaitwa Shabani Sadiki na anasoma darasa la 6. Kwa majina anaitwa Rose Njilo. Ni jirani wa familia hii ya marehemu Shabani. Lakini pia nipo kama mtetezi wa haki za binadamu. Kwa kweli mwandishi wa habari, jambo hili limetusikitisha na kutushtua kwa sababu mazingira yenyewe yaliyofanya huyu kijana kupoteza uhai wake ni mazingira ya kutatanisha sana. Kwa sababu kwanza kama majirani, kwa kweli katika mtaa huu mzima watu wanalia kwa ajili ya Shabani. Hatujawahi muona mtoto mwingine ambaye anafanana na huyu mtoto. Kwa hiyo hata kwenye mazingira yale ya kawaida haingia akilini kwamba Shabani amenyongwa. Kwa sababu tunajaribu kuvuta ile picha kwamba labda kuna amefanya, labda ameiba au amefanya hivi, japokuwa ilikuwa sio haki ya kumuondolea uhai wake.
Kwa hiyo mimi sikuwepo kwenye haya mazingira, lakini mimi ni jirani yake, niko tu hapa kwenye hii nyumba hapo. Kwa hiyo jana nilikuwa mjini, nikafika nyumbani muda wa saa 2. Nilipofika pale nikapata taarifa kutoka kuna binti yangu anaishi hapa. Kanipigia simu kwamba mama njoo, maana Shabani amenyongwa. Baada ya kusikia hiyo nikakimbia na mimi kama jirani, nikaja mahali hapa. Tukajaribu kuhoji kwa binti ambaye alienda kumchukua pale aliponyongwa, na tukapata picha halisi kwamba kijana Shabani kwa kweli ameporwa uhai wake. Kwa nini tunasema moja kwa moja kwamba ameporwa uhai wake? Katika mazingira gani ambayo yanatia mashaka kwamba huenda ameuawa? Kwanza cha kwanza ukiangalia mazingira yaliyokutwa, kamba ambayo mliiona hapo, ni kamba ambayo haiwezi hata kumnyonga mtu, hata mtoto mdogo, kwa sababu ni kamba ambayo iko chini, na kijana ukilinganisha na umri wa kijana na miaka 14 ni mrefu. Kwa hiyo hata hiyo haiwezi kumnyonga. Lakini pia hata kwenye walisia ukiangalia kamba aliyonyongwa naye ni kamba ya nguo, na akaja tu kushikishiwa kwenye ile kamba ya kuanikia nguo ya chuma ili tuonekane, lakini mwili uko chini, kilichokuwa kimening'inia ni kichwa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inaonyesha moja kwa moja kwamba amenyongwa. Lakini pia wahusika ambao ndio walikuwa na huyu mtoto, kwa maana ya kwamba binti aliyekuja kumuita huyo kijana kwamba njoo ukale, alipokuta kwenye yale mazingira hakuonyesha hata wasiwasi wowote au mshtuko wote. Kwa hiyo pia inatupa wasiwasi kwamba hata kama ni mbu amegongwa au kondoo, bahati mbaya ajali katokea, kuna mshtuko tu, watu wanakimbia kuhangaika, lakini yeye alipokutwa ndivyo alivyoachwa akisimama hivyo. Na baada ya mtoto kuondolewa pale akiombwa msaada kwamba tusaidie basi, kama uwezi kupiga kelele nisaidie basi, dada yake Shabani anamwambia nisaidie basi ni mbebe niondoke, lakini hakuonyesha ushirikiano wowote. Na ukiangalia kama sisi wadau wa haki kwenye mazingira ya halisi, mfano hapo tulipata taarifa kwamba mwenye ile nyumba hakuepo, lakini baadaye alifika na wote tulikuwepo hapa muda wa saa 9. Lakini ukiangalia mazingira ya sasa kama majirani wote tuko hapa, lakini yeye hayupo na hawaonyeshi ushirikiano wowote. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha mazingira au inatupa wasiwasi kwamba yaliyotokea ni kweli kwamba mtoto alinyongwa pale. Wito wangu kwa jeshi la polisi, kwanza niwapongeze jeshi la polisi kwa sababu jana walipokea taarifa na waliweza kufika. Lakini wito wangu ni kwamba haki ya Shabani ipatikane. Unajua mtu unaponyang'anywa uhai wako lazima vyombo husika ifanye uchunguzi wa haki na wa uwazi, kwa sababu ukiangalia jana kwenye kuhojiwa tunapata taarifa huyo kijana ambao alikuwa na huyo binti yuko